بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، اليوم نزومزيا كوسو السجود كما الشيخ شعراوي رحمة الله عليه. أنا وسيمة، ليتني أسجد لربي سجدة طويلة أفرق فيها الحياة، وتهتف الملائكة ماتت وهي ساجدة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. شيخ شرعي الله يرحمه، أنا سيما، ليتني أسجد لربي سجدة طويلة أفرق فيها الحياة، وتهتف الملائكة ماتت وهي ساجدة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. قوله نسيمة، نسيمة كان كل شيء شرايا نسيمة. ليتني، يا ليتي، ليتي أسجد لربي نم سجود يا مولانغو سجدة طويلة. سجدة إليو كواريف كبسة ومولانغو وطي نكو كتكا كسجود تو ستاكي تشوت دنياني نجد كون نويزا كفان جامبويلو بس نجد فانيا. سجدة إلي نايندليا mpaka ufariku fiha, katika sajida ile ufariku fiha alhaya, mpaka nafariki naondoka katika dunia hii na mimi nikuwa namsujudia Allah ili nifufuliwe, na huku namsujudia Allah udhalilifu wangu mbele ya utukufu wake. Wakati nami nakufa, watahtufu almalaika, na huku malaika wanapiga kelele na kusema matat wa hiya sajidatun, amekufa na hali katika kusujudu, alikuwa kwenye sijida. Allahumma rzukna husna khatima, ewe Mola turuzuku mwisho mwema. Naam, masala ya sujud ni kitu kikubwa sana hichi. Katika maneno mazuri yaliyosemwa kuhusu sujud, annaka tahmasu fi udhuni al-ardh fayasmauka man fi as-sama, أنك تهمس في أذن الأرض. تهمس whispering وننغنيزا سيكيو الأرض فيسمعوك، نهوك نكسيكيا من في السماء، عليكوكم بنغوني الله يسمعوك. نعم نزيوك نكسيكي ديوك سيما. السجود جبهة على الأرض وقلب في السماء. سجده كباجي شاكو كيكو أرضيني lakini moyo wako uko mbinguni. Al asrar lati fi sadrika anthurha ala sujadatik, zile siri zilizojaa katika kifua chako zimimine, zitawanye katika sujada, katika msala wako. Kwa sababu anasema sajadat, sajadat al ashar, hizi sujada, sujada za alfajiri, alfajiri hizi tumaziku astar al ghafla, chana chana mapazia yote ya kule kughafilika kwa binadamu akashughulishwa na dunia, basi huondoka yote yale, akawa yuko karibu na mula wake. Wa taqarrub al-abdi min rabbihi, anataqarrab mja kwa mula wake. Kwa hivyo fi sujud tahwi ila al-ardhi fataqtaribu min ar-rabb subhanahu wa ta'ala, wa unajiangusha katika ardhi, lakini kumbe unajikurubisha kwa mula wako subhanahu wa ta'ala. Hii sujud ni mkutano special, nau khas, haudhurii mtu wala hamkata, hakatazwi mtu wala hakuna yote mwenye kujua kitu hiyo, baina ya mja na mula wake. Mkutano huu uliokuwa wazi, uko mbali na mambo ya kidunia na yaliyokuwemo ndani ya dunia. Mkutano huu unachanganya changanya mchanganyiko wa machozi na maombi na sifa za Mwenye kumsifu Mola, na hofu na unyenyekevu na kubembeleza na furaha na kilio, hayote yamejaa. Na hii ndio sujud unwanu ubudia, sujud ndio anwani ya kuabudu hasa, na alama ya khudhu ya unyenyekevu, na ni mawqif uliokuwa ya mtu anakuwa katika izz, katika utukufu, wakati anajizalisha mbele mulake. Na
Nisomo, la kukiri, kwa yale uliyofanya binadamu. Sijida hii inashiriki viungo saba, inabeba jukumu hili katika sijida. Na vote hivi vinajiangusha chini kwenye ardhi vikimkabili Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni itirafu, kujijulisha na kukiri udhalilifu wako mbele ya utukufu wa Allah, jabarut Allah, kibria Allah. Na hiyo ndiyo njia ya kupita iliyokuwa safi kabisa inayokufikisha peponi. Rasul sallallahu alayhi wasallam amesema, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun fa aksiru ad-du'a, anakuwa karibu sana na Mola wake mja anapokuwa msujudu. Kwa hivyo zidisheni, kisirisheni katika dua. Kila kitu kilichoumbwa kinamsujudia Mwenyezi Mungu. Katika aya tunasoma, alam tara anna Allaha yasjudu lahu, huoni kwamba Allah inamsujudia man fi samawati wa man fi al-ardh, vilivyokuwa kwa mbinguni na ardhini, wa shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu, jua, kamar, mwezi, nyota, milima, wa shajaru, miti, wa dawab, na wanyama, wa kathiru minanasi. Vote hivyo vinamsujudia, vinamsujudia Mola, lakini binadamu wa kathiru, wengi, sio wote. Kwa sababu binadamu amepewa huru kuchagua, na pia wa kathiru haqa alihi adhab. Wanaokataa kumsujudia, imewapasikia adhabu. Kadhalika aya nyingine, walillahi yasjudu man fi samawati wal ardhi tawan wa karha, wakitaka sitaki, wanamsujudia, wa dhilaluhum bilghuduwi wal asal. Kila kitu katika hivi vitu, ikiwa jua, ikiwa mwezi, vinatekeleza wajibu wao kwa kawanini alizoziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu, vikienda, vikiondoka, vikirudi tena kwa amri ya Mwenyezi Mungu, vinasujudu, lakini kwa lugha ya jua, mwezi, kwa lugha mwezi, hakuna anayejua ila Mola subhanahu wa ta'ala. Faida ya sujudu nyingi sana, humwinua mtu daraja, inamkinga na moto, inamwondosha mazonge, inampa furaha, kifua chake kinapanuka, anakuwa siku ya matabiadhu ujuhu, wataswadu ujuhu, siku zosawijika nyuso na zikawa nyeupe siku hizo, wanafufuliwa wenye kusujudu, waking'ara, wakimetameta kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Katika sujudu inamkumbusha mtu mwanzo wake anaposujudu kwamba mimi nimeumbwa na mchanga na mwisho wake taingia kwenye mchanga. Katika sujudu inamfanya mtu ajiepushe na dunia, kuiweka mbali dunia. Na katika sujudu viungo vyote vinamsaidia katika kushirika jambo hili. Mwenye kusujudu moto hauli mwili wake kabisa. Na hii pia inamshtua shetani na inamfanya akasirike na kughadhibika kwa sababu ameambiwa yeye asujudie, amsujudie binadamu akakataa. Kwa hivyo inamghadhibisha shetani. Na kwa hivyo wakati uko katika sijida unatakiwa uwe unaomba dua kwa